nasikia naitwa mheshimiwa Chebi Kilimo, lakini nyinyi watu wa Eldoret mnajua mimi ni yule mama wa Loketio Salon, mnanikumbuka? Na nashukuru sana leo kupata mheshimiwa Martha Karua afike hapa, our future deputy president. Nataka niwaeleze watu wangu wa Eldoret, nilikuwa hapa secretary ya wafanyabiashara Menjo akikuwa chairman. Nilipofika kule Nairobi kutoka kushuka nywele, Martha Karua alinishika mkono akanifundisha utendaji kazi, na ninaamini ya kwamba kupata hiyo kiti atatushika mkono kutoka kiwango ya chini mpaka juu. Mama Karua, haya haya, asanteni, asanteni sana. Hamjambo Eldoret, hamjambo Bonde la Ufa. Asante sana, tumefurahi kuwaona mmemkaribisha Mama Karua sana, na mimi nafurahi kama mwenyeji wa Bonde la Ufa kuwaona mmejitokeza hivi, mmentia raha tele. Mimi nataka niwaambie kwamba Mama Karua ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, namjua, na nikiwaambia kama yeye yuko pale kama kiongozi wa pili serikalini, hakuna ufisadi Kenya, hakuna ufisadi tena. Huyu mama ana imani na sisi, tuna imani na yeye. Hapa leo tuko wengi, nimeambiwa niwajulishe kwamba mtarajiwa Governor William Kirwa yuko hapa, lakini staki kuchukua muda mrefu, tutaongea tukienda kule. Mimi nataka nimpatie Mama Martha Karua ye mwenyewe aongee. Asanteni, asanti sana wapendwa Eldoret, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi nafurahishwa sana na Eldoret sababu hapa kila kila upande wa Kenya uko na mwakilishi hapa. Eldoret is the melting pot. Kila kabila liko Eldoret. Na mimi nafurahia tunaitwa Azimio la Umoja. Umoja wa Wakenya wote bila misingi ya kikabila. Na vile mmetukaribisha Eldoret, naona mko na umoja. Sisi tumekuja kualika kwa Azimio la Umoja. Kama wewe hujalijua, tumekualika karibu na sisi. Azimio tunasema Kenya ni moja na watu ni wamoja. Na ndugu yako si yule mmezaliwa nao naye au kabila lako, ni yule ako karibu na wewe wakati uko na mahitaji. Ni yule atasimama na wewe kwa mambo yako yote. Na ndio unaona hata kwa urafiki hatuendi kutafuta kabila zetu, natafuta yule mnasikizana. Leo hii namuuliza tuungane kutafuta maisha bora kwa kila Mkenya. Azimio kinara wetu Raila Amolo Odinga ametuambia na tushakubali, tunatafuta ukombozi wa tatu na wa mwisho wa Kenya, na utakuwa ni ukombozi wa kiuchumi, wa kuinua wale wako chini wawe na maisha bora kama wengine. Jambo la kwanza, mambo ya matibabu. Iko mpango wa bima linaitwa Baba Care, ambao kila Mkenya atakuwa ndani, hata kama huna nguvu za kulipa, serikali itakulipia wewe. Tunataka mambo ya pesa iishe kwa hospitali zetu. Wewe ukiingia na kitambulisho chako unahudumiwa, unapatiwa dawa, unarudi nyumbani. Mambo ya elimu, kinara wetu amesema kila mtoto Mkenya asome kutoka nursery kwenda primary kwenda university bila malipo. Amesema hatutaki
kupoteza hata mtoto mmoja sababu wazazi wake hawana uwezo. Amesema pia zile za familia siko na umaskini wa mwisho, wale hata chakula ni hawawezi pata. Kila mwezi serikali ya baba itawapatia kila familia shilingi 6,000. Kidogo kwa kila county serikali ya baba itakuwa na industry, divyo industry mpya, divyo watoto wetu wapate nini, kazi. Tunaita one county one product. Mambo ni mengi, masingo mothers muko, iko mwingine hapa. Serikali ya baba inasema inaelewa zile shida masingo mothers wanapata, watasaidika divyo watoto wao pia waweze kupata elimu na kuwa na maisha bora. Kikapu ya baba iko na mema kwa kila mtu kwa jamii. Iko na mambo ya watoto, iko na mambo ya walemavu, iko na mambo ya wamama, iko na mambo ya wababa. Vijana mpo? Ukiniona ona madhe wa vijana wote. Watoto wangu ni vijana kama nyinyi. Na ukimwona mama yako anaweza sahau shida zako. Tutakuwa karibu na nyinyi, tutawasikiza, tutazungumza, ndivyo maisha yenu ibadilike. Hatutaki vijana wetu wawe wamekosa mwelekeo au kukosa imani, wawe na shida za aina yote, hata zida za mental health, sababu maisha imekuwa gumu. Azimio ndivyo iweze hiyo mipango yote, na mipango ya kilimo na biashara. Lazima tukomeshe ufisadi, wizi wa mali. Asante. Tulia. Lazima tukomeshe wizi wa mali ya umma, ufisadi na matumishi baya. Nikisema ufisadi, sitaki mtu hata mmoja asikie kama nimetaja jina yake. Manake hakuna mama anabatisa mtoto ufisadi. Kwa hivyo nikisema ufisadi, awe ni mtoto wangu, awe ni dadangu, awe ni mpizani, sheria ni sawa kwa kila Mkenya. Hakuna Mkenya hata moja tutafinya. Sheria itakuwa ni sawa kwa wote, na tutahitaji kila Mkenya tusaidiane, tufukuze ufisadi na wizi wa mali ya umma. Hiyo pesa yote tunataka ikutumikie, ilete huduma sawa na huduma bora kwa kila Mkenya. Sasa nikimalizia, ile tunatafuta mwaka huu kwa uongozi. Kenya tuko na ugatuzi, uko na serikali ya county karibu na wewe. Kenya pesa inaletwa kwa county, ndivyo huduma zako sikufikie. Lakini iko mahali nyingi huduma haimfikii mwananchi. Kwa hivyo ile tunatafuta ni uongozi bora. Chagua kiongozi atakaye kusaidia. Usichaguane kwa misingi ya kikabila. Chaguana kwa maadili. Na tuelewe hivi, usichague ya urais peke yake, na ya urais kwa unyenyekevu naomba kura ya baba na mama. Kwa amani na kwa unyenyekevu naomba kura ya mama na baba. Na uelewe kura iko mfukoni mwako, siwezi nikaitoa kwa nguvu. Kazi yangu ni kunyenyekea, kukuongeleshea. Ukikubaliana nami uweke kura yako kwa kikabu ya mama na baba. Lakini sitaki usahau viti hivi vingine, ufikirie kuchagua rais ndio mwisho. Mipango yote ya rais nyingi itapitia kwa governor.
ukichagua governor hana mwelekeo, wewe mambo mazuri itakosa kukufikia mara moja. Kwa hivyo chagua MCA wako, mtu wa uongozi bora na governor. Hiyo ni serikali ya county. Chagua MP wako watatu, women rep, constituency MP na senator. Alafu malizia ukiangalia kwa makini kura ya rais, na mpee kura mama na mwisho kabisa, wale wote tunatafuta viti hapa Uthan Gishu County, hakuna mtu wa kutoka nje, wote ni watoto wa Uthan Gishu. Wale tunatafuta ya urais, hakuna mtu ametoka nchi jirani, sisi wote ni watoto wa nchi inaitwa Kenya. Hakuna mtu tunachukia, lakini mimi nakuuliza, hata wewe mzazi, kwani kwa nyumba yako ukiangalia watoto ujui ni nani uwezi kutuma kwa duka na pesa isipotee? Okay, tulia tulia tulia. Halo, halo. Kwani niseme ya mwisho, kwani ujui ni nani uwezi tuma kwa malisho na kondoo wake ili moja asipotee? Sisi ni watu wa nyumba moja, lakini nasema ukiangalia kwa njia ya haki, kura zote ni kwa baba na sasa nikisema Azimio unasema inawezekana. Azimio, Azimio, maisha bora inawezekana, ajira kwa vijana inawezekana, umoja wa kila Mkenya, haki ya kila Mkenya. Mimi niko na ujumbe kwa wapinzani wetu, ninyi ni ndugu zetu pia, tunamwambia msiwe na msibabaike, tukishinda tutawachunga kama kila Mkenya. Hatuna ubaya wowote, jambo letu ni kuendeleza Kenya mbele na kuchunga kila Mkenya. Asanteni. Kongoi missing ero kamano newega mono. Asanteni nyote, tunawapenda. Asanteni.